cross over to Migori, where the national government has been urged to intervene and resolve conflict along the borders of Migori and Transmara counties. This was the call during a fundraising event in Kuria West and Migori County. The county governor, Chilo Oyako, and his deputy, Joseph Mahiri, emphasized on the need to resolve ethnic conflict for the sake of the region's economic growth. Kwa hivyo wa Kuria ni wa Kenya, na watu wa Migori County ni wa Kenya, na wakiamua na wakiwa na property hata Kisi, hata Migori, hata kwingine, wako na haki ya kuishi hapo na kurithi hiyo property. So we really want you to prioritize that. What we need to do ni kupenda nchi yetu, na kupenda wale viongozi ambao tulichagua ili watufanyie kazi, na tuwe na matumaini. Hope kila wakati ya kwamba hiyo kazi tutekelezwe.